Chabu. Leo Chaku Chabu ndani ya makao makuu ya michezo. Bwana jambo. Niko vizuri. Yes yes. Deal done. Nini? Papi Kabamba Shishimbi. Deal done. Wapi? Hapa ni Yonzima. Hapa Papi Kabamba chini yao yuko Jonas Mkude. Wewe. Papi Kabamba kajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Mama! Papi Shishimbi Kabamba. Jezi nyekundu na nyeupe. Ah. Tukutane Nairobi. Tukutane Goodson Park. Letisha. Mchezo umekwisha. Chaku Chabu. Leo Chaku Chabu.